Hivi wewe Richi, unajua nini kuhusu mapenzi? Unajua mapenzi? Umenikumbusha mangu, kwa mezunguza mapenzi mangu. Wafu design kama demu wako kupendi. Demu wangu gani ya nipendi? Salome kwa nina demu gani mungine? Umejuaje kwamba Salome ya nipendi? Umejuaje? Umejuaje kwamba Salome ya nipendi? Anavoonekana kwa nina. Anaonekanaje kwamba anipendi? Anaonekanaje kwa muonekana tu? Je, kama anaumwa, haoneshi kama, ataki kuoneshi kwamba anaumwa, kwamba anipendi? Rushambulu demu hata anavoongea anaonekana akupendi. Anajiongea wapi wewe utajuaje kwamba anipendi kwa kuongea tu? Je, kama amelewa, amekunywa santiana, utajuaje? Bro, wewe kama ujaroga demu anako bana bana akupendi bana ule demu. Anipendi oya, sawa, ehe, kwa hiyo. Akupendi kwa. Sawa, anipendi kwa hiyo. Ehe, kwa hiyo. Ndio kwa hiyo. Anipendi ndio, I appreciate that. So, kwa hiyo. Anipendi ndio, kwa hiyo.